kaske vibaya uko kwenu. Lifika jiji nkakutana na budako, wakaniambia kanivaa kwa pendagi za mamako. Kisiri siri, tukakutana kwako, ni click click bang tujuu ya kitanda chako. Hamna, hela nini mnate, seka nini unali, pamadeni na puchi yako. Miaka ni 20 uko, chini 60 na mneti unatuvunjia mgongo. Ulinipaka chance, na nikapita nako, uliponipiga intro siku ya introduction. Anani finance, na school fees zako, alinipeanga info, kwanza yesi baba.